Kenya Secondary School Heads Association for Kwale County. We are here today to stand with our county governor kuhusu masomo ya kompyuta ya kisasa. Tuna organization ambayo inaitwa ni ya kisayansi semester ambayo ina mipangilio ya kufanya washa kwa walimu kuwahamasisha katika kufunza wanafunzi kupitia mitandao. Tarehe 10 hii washa inaanza, na baada ya 3 weeks, baada ya wiki 3, tutaweza kuwa na mpangilio wa kuwafikia hao wanafunzi. Kila shule imehamasishwa vilivyo vile tutawafikia wanafunzi wetu. Nimeambia governor tayari katika ofisi ya kwamba kupitia kwa msaada wa bursaries, shule za national tumeweza, hizi mbili za Kwale High na Matuga Girls, tumeweza kuwalipa walimu wetu wa Board of Management up to mwezi huu ambao umepita. Nimekubali mchango wao kwa roho safi, kwa sababu utazidi kuendeleza kupunguza maambukizi ya corona katika county. Na tunashukuru vile vile mchango wenu kwa mambo ya elimu, kwa sababu hata huu mpango wa elimu ni sasa. Kama haingekuwa nyinyi washikadau walimu, hainge faulu vile ambavyo imefaulu. Nataka kuwahimiza wazazi wahusike sana, wajue mtoto wake yuko wapi katika kila muda, ajue anafanya nini na yuko wapi. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana, na nataka tu kuwahakikishia tutaendelea kushirikiana na nyinyi, tutaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba mambo ya elimu na mtoto wa Kwale anaweza pia kutambuliwa katika ulimwengu.